Nakumbuka huo mchezo Yanga alianza ugenini. Eh. So pengine hicho Ahli hawakutaka, nataka tu starehe kwao. ila mchezo wa Yanga na Mamelodi utakuwa mzuri, ila Mamelodi atashinda. Yanga hawezi kumfunga Mamelodi bwana wewe. Ah. Justin guess watu wanatunza kumbukumbu, watu wanaondoka na kikate, clip. Kikate beni kiweke, Yanga hawezi kuvuka. Potelea mbali.